ni baadhi ya wafuasi wa naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, wakionyesha hisia zao muda mfupi tu baada ya mahakama kuu kukubali ombi la wanaharakati la kuondoa kesi dhidi ya wili hao iliyotaka wazuiliwe kuwania kiti cha urais kufuatia kesi zinazowakabili katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Ujumbe ambao bila shaka ulimfikia Kenyatta aliyekuwa akikutana na wabunge wanaounga mkono chama cha TNA hapa jijini. Well, I've gone through many hurdles. We believe through the strength of God that whatever we will still get over them and be on the ballot and form the government in March of next year. Ikiwa siku ambayo mahakama ilikuwa imetenga kusikiza kesi hiyo, walalamishi waliwashangaza majaji Isaac Lenaola, Filemona Mwilu na Mohamed Warsame walipoieleza mahakama kwamba wanataka kesi hiyo itupiliwe mbali. Kulingana nao, hatua hiyo ya kutotaka kuendelea na kesi hiyo ilichochewa na kile walichokitaja kama unyanyasaji kutoka mahakamani baada ya mahakama kuagiza kwamba majina ya waziri mkuu Raila Odinga, makamu wa rais Kalonzo Musyoka na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi yaondolewe. Yes, but we would wish to formally withdraw this petition. Hata hivyo, walalamishi wamesema kwamba huu sio mwisho. As soon as it would be practically possible, another fresh application is coming in court, and so it should not catch anyone by surprise. Wakiwasilisha ombi hilo, wanaharakati hao walisema kwamba swala la maadili walilotaka mahakama kushughulikia halingeangaziwa vyema baada ya majina ya wagombeaji wengine kuondolewa. Huku juhudi za kituo cha International Center for Conflict Policy kikipinga ombi la kutupiliwa mbali kwa kesi hiyo na kusema kwamba ni kesi iliyowasilishwa kwa maslahi ya wengi na wala sio walalamishi tu. With heavy hearts and noting the immense public interest in the matter, we allow the application to withdraw the petition. Na baada ya kesi hiyo kuwa mahakamani kwa takriban miezi 10, hatimaye imetupiliwa mbali. Huenda hatua hii sasa ikawapa Uhuru na Ruto fursa ya kuwania kiti cha urais bila kizuizi chochote mahakamani. Jane Chapia, Citizen Nipashe, Mahakama Kuu ya Nairobi.